After hapo watu wakaanza kunijua kama mwandishi, nikaandika nyimbo nyingi kama Kakololo, Haleluya, Ewilipo, NJIWA, Ewilipo, Nadia Mukami, NJIWA, NJIWA, na nyingine nyingi Kakololo, Kakololo. Mwana mkumaji, memu, yes. Dumi, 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 zote hizi. Yes, kila kitu. Mpaka yale maneno, kila kitu. Ewilipo, NJIWA kuzopita Ewilipo. Zote. Uwe ni uliko wimbo wangu wote. Na sometimes kitu kibaya zaidi huwa hawakubali kama wameandikiwa, lakini pia hawakubali watulipa vizuri na vitu kama hivyo. Na ndio maana pia hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo nimefanya nimeacha kuandika. Yes, mara nyingi huwa naona mimi naringa, na kwa the way nilivyo mtu anaweza kaona mapema sana, ah huyo anaringa na vitu. Ladies and gentlemen, may I have attention please. Is mambo mseto. Kuna maswali mengi sana kuweza kutaka kujua kuhusiana na J-Melody. So welcome. Karibu Kenya. Bwana shukrani sana. Mzazi. Nimefurahi kuwa hapa. Tumefurahi zaidi. Yeah, okay. Wamekusikia tu J-Melody, J-Melody, J-Melody. Hebu hapa picha. J-Melody ni msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Msanii ambaye anafanya vizuri ukiachilia na hapa Kenya pia na sehemu tofauti tofauti. Mwenye mapokezi makubwa ambaye pia ni wakati wangu kutoa burudani kwa watu. Yes, meimba ngoma nyingi kama Nakupenda, Sugar. Na kolabo nyingi, na kolabo ambazo zimefanya vizuri kama Poo. Yes, huyo ni Jay. Jay tunamfahamu kwamba mwanzo tulifahamu kama mwandishi wa nyimbo. Yeah. Ilikuwa je ulipataje kwamba umeingia katika mwandishi zaidi kabla hujaanza kujitokeza kama mwanamuziki? Wakati fulani nilikuwa nimeingia THT. Kwa hiyo kwenye hustling za kutafuta tafuta nikatengeneza wimbo unaitwa Kivuruge. And then wimbo kapata bahati ya kuimbwa na Nandy. Kuanzia hapo watu wakaanza kunitambua kama mwandishi, lakini haikuwa ndo target yangu kama kutaka kukuwa mwandishi, ulikuwa ni wimbo wangu. Lakini kwa bahati ilitokea Nandy akauimba kwa sababu ya makubaliano tofauti tofauti. After hapo watu wakaanza kunijua kama mwandishi, nikaandika nyimbo nyingi kama Kakololo, Haleluya, Ewilipo, NJIWA, Ewilipo, Nadia Mukami, Nitadata. Nyimbo nyingi pia niliandika. Nyingi hazijatoka pia nyingine. So ngoma yako ya kwanza kabisa kuandika na ikafanya vizuri ilikuwa ngoma ni Kivuruge. Kivuruge. Eh. Baada ya hapo kamfanyia nani ngoma kanje? Nikatengeneza pia Hazipo. Hazipo. Yeah. After hiyo tukapata NJIWA. NJIWA, NJIWA. Na nyingine nyingi Kakololo, Dumi, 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 Dumi. Zote hizo nimeandika mimi. Kwa hivyo wimbo wa Willy Paul, NJIWA ni yeah, ni one kila show. Kitu melody, yes, kila kitu. Mpaka yale maneno kila kitu. Ya Willy Paul, NJIWA kuzopita Willy Paul zote. Huo ni wimbo ulikuwa complete umeisha. Nakumbuka nilikuwa nibahatika kusikiza wimbo wa NJIWA kabla hujatoka. Nilisikizishwa na Kerry. Yeah, yes. Akanisikilisha akaniambia kuna hii ngoma. Akamuuliza Kerry, huyu ni nani anaimba vizuri hivi? Anambia roho sijali. Hii ni kazi ambayo utaisimia. Ni melody. So ilikuwaje mpaka wimbo wa NJIWA ukaishia kuwa kwa Willy Paul ama kwa Willy Paul na Nandy? After kufanya Kivuruge, kwa hiyo ikawa kama ndo kazi yangu kutengeneza ngoma ili watu wengine waimbe. Ya kwa hiyo pia Willy Paul akapata bahati kwa miongoni mwa wasanii ambao nimewatengenezea. Kwa hiyo baada ya hapo kutengeneza ule wimbo wa Kivuruge umefanya vizuri, ikawa kama biashara sasa. Ndio then wakaja watu wengi wakataka niwaandikie kwa sababu walikuwa wanaona na uwezo mzuri kuandikia ngoma na ikawa hit. Okay. Yeah. So tuanze kabla hujasikiza NJIWA, ningependa kuanza na Willy Paul. Willy Paul alikulipa wewe ama mlifanya makubaliano gani? Willy Paul of course alilipa pale THT. Oh, huyo. Wakati huo ulikuwa bado kwa THT. Niko THT and then ndo na mimi nikalipwa hapo. Kwa hivyo sasa hizi connect na Willy Paul moja kwa moja. Alipewa tu melody? Yes. Ngoma ndio hii? Yeah, tukukutana kabisa hata. Hamkuonana na Willy Paul? Tukuja kukutana kwenye Kakololo. Na mkumaji memu. Yes, ndo tulikutana hapo. Ala. Yeah. Interesting. Kwa hivyo kitu ambacho najiuliza, hakuna utakunambia kwamba katika maneno ambayo Willy Paul alitumia kwenye wimbo wa NJIWA, hakuna neno ambalo lilikuwa lake mwenyewe alibuni mwenyewe? Hakuna. Yote ni maneno ambayo ulikuwa wimbo wangu wote. What about Mr. Nandy? Yote. Kila kitu ulikuwa ni complete song, yani verse 1 and verse 2. Aya, tutakuja kwenye swali ambalo kila mmoja atataka kuuliza. Hii ngoma ni kubwa. Mbona hukutaka kuifanya wewe mwenyewe? Wakati huo nilikuwa bado sijawa msanii huyo wa kufanya hivyo. Lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo, ilikuwa sasa biashara. Muona, kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo ili kupata pesa nini kwenda kurekodi studio. Kwa sababu ilikuwa lazima upate nafasi au upate, let's say,
income ambayo itakusaidia wewe kufanya vitu vingine. Labda wakati huo nilikuwa hata simu sina, kwa hiyo lazima ninunue simu nini. Kwa hiyo nilikuwa ndo kama biashara. Nilikuwa chalia yani. Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo hata studio kulipia nini, kufanya vitu tofauti. Hata simu yangu ya kwanza mimi kununua ni kwa sababu ya hizo kazi nilivyotengeneza wimbo Nandy, nilipo ndo nikanunua simu. Hey. Yes. Kwa hiyo yani ndo nilianzia hapo, ilikuwa kama biashara. Na ndo maana unaona ni kiasi gani nilichukulia hivyo, japokuwa zilikuwa hit. Okay. Hizi ngoma zina hit. Baada ya kuwa zimeitwa I feel like I wish ingekuwa yangu. Ngoma imeingiza mamilioni. Of course ni nyimbo kali wamezitendea haki. Lakini bahati nzuri tumepata bahati na sasa hivi pia natoa hit zingine. Maana kwa sina kinyongo au siumi kwa sababu nimetengeneza. Aha. Na kikweli ndio ilikuwa kazi yangu. Siwezi kumtengenezea mtu kazi mbaya. Kweli? Mela kwa kufanikiwa kwake na ndio mafanikio yangu na kuonyesha uwezo wangu. Lakini sidhani kwamba wao wanakutaja na kusema kwamba ngoma hii iliandikwa na J Melody. Sio wote. Kuna wale ambao wanasema. Sometimes sio wote, lakini wengine wanataja. How mind mtu asipokutaja huyo? Asipokutaja. Kwa sababu this time zamani nilikuwa na complain kwa nini watu hawanitaji na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi nimeacha kwa sababu siandiki kabisa, hata kufuatilia sifuatilii. Eh. Una katika uandishi wa nyimbo zako labda sio chini ya pesa ngapi unapata? Kama ndio ile kutengeneza kama si chini ya pesa ngapi? Ni ngumu kusema hapa. Pesa. Yaani bei inanua ilikuwa pesa ndogo lakini ilikuwa kubwa kwangu. Ina uwezo wa kununua simu gani? Unaweza kununua iPhone. Au pesa ambazo ulipata? Gari ya inunue. Haiwezi kununua gari. Ndio alikuwa anaanza anyway. Alafu zote tumbizi. Ilikuwa ndio ya kwanza. Haiwezi kununua gari hiyo. Kionjesha zote ukiwenda. Okay. Je, Melody, kuna mtu mmoja hapa kumuuliza kwanza kwa nini uliamua kujiita je Melody, maana kujiita jina lako halisi ambao ni nani sasa? Sharifu. Aha. Wakati fulani nilikuwa najitafuta tafuta kupata jina. Nilikuwa naona kujiita Sharifu. Tonekana shehe. Shehe sana. kwa hiyo nikatumia Juma ambao ilikuwa jina la babu. Ambao sasa Juma kitanzania wanafupisha J. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananiita Juma, Juma wakidhania naitwa kweli Juma, lakini kwa jina la babu yangu. Then baadaye wakawa wananiita J. Hata nilipoingia THT nikajiintroduce kama J. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kutengeneza kazi zangu, lakini kipindi naachia Goroka, wimbo wangu wa kwanza, ndo mzee wangu marehemu Ruge alinipa hiyo jina la Melody, kwamba sio J tupu, weka na Melody. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kuitwa J Melody. Kwa hiyo Ruge alichangia kwenye jina lako. Yeah, yeye ndo alileta hiyo Melody. Mola ilaze roho yake mahali pema. Yeah, amen. Alikuwa ni mtu ambaye kweli amechangia mafanikio ya wengi kwenye muziki. So kuna issue nyingine ambayo inaibuka. Wewe ulianza kama mwandishi, sasa hivi ni mwanamuziki ambaye unatajika. Katika kuandika kwako hizi nyimbo ambazo unazifanya sasa hivi ni your own creation, ama pia wewe kuna wakati mwingine unatafuta msaada wa kuweza kupata ushirikiano labda kutoka kwa wasanii wengine kama wewe? Kiukweli hizi ngoma zote nimeandika mwenyewe. Kitu changu bado chepesi sana wakati huu. Nafikiri itafika time nitahitaji, kwa sababu muziki muziki una generation. Kuna wakati utafika watu watasikia muziki wa Jay tena, watasikia watu wapya miaka ya mbele huko. Kwa hiyo hatuna sababu ya kujizuia. Kwa hiyo tukiona watu wengine wanakuja na vitu vipya, inabidi tushirikiane nao. Lakini kwa sasa hizi ngoma zote ninaandika mwenyewe. Okay, umeandikia majina mengi tu sana makubwa. Wale ambao umewataja na wengine naamini hujawataja. Lakini pia kuna watu ambao wana lengo la siku moja kuja kuwa kama wewe. Ni waandishi. Wanaandika pia. Okay. Kitu gani ambacho unaweza mshauri mtu ambaye ni mwandishi wa nyimbo? Asipoteze thamani kwa sababu ya opportunity. Unajua sometimes watu wanaona kuandikia wasanii wakubwa ni kama opportunity. Lakini je, hiyo ngoma ukiimba wewe kama unavyosema inaweza kukufikisha sehemu? Umeelewa? Na sometimes kitu kibaya zaidi huwa hawakubali kama wameandikiwa, lakini pia hawakubali watulipa vizuri na vitu kama hivyo. Na ndio maana pia hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo nimefahamu nimeacha kuandika. Niliacha kuandika muda kidogo kwa sababu nilikuwa sioni faida ya kuandika kuandikia watu nyimbo na vitu kama hivyo. Watu wanapata kikubwa lakini wanapata kidogo zaidi, sio kidogo, kidogo zaidi. Naelewa. Kwa hiyo mimi ninachofikiri wakomae, wafocus na muziki wao. Hayo mambo ya kuandika itafika wakati time sasa. Watu wataona kama kuna thamani. Industry itakuwa East Africa, watu watajua maana ya nini, masongwriter wanamaanisha nini. Yeah, kwa hiyo ifike time mtu anaandika tu hata aimbi.
Umeelewa? Mm. Lakini sasa hivi lazima uwe unaandika, uwe unaimba pia ili upate vyote viwili. Mm-hmm. Kwa mimi kitu ambacho naweza kusema kama una focus na muziki wako focus. Haya mambo ya kuandika yanaweza kukudisappoint, afu ukajisikia vibaya, lakini pia kama unataka kuandika au uko sawa, it's okay. At your level sasa hivi bado umefika. Bado wasanii wanakufuata kwambia naomba niandikie? Yeah, kuna watu wananifuata wanataka niandikie. Lakini mimi nimetangaza muda mrefu sana kama nimeacha. Lakini sasa kwa sababu ya hizi ngoma zinafanya vizuri, kwa hiyo mtu anakuwa interest kunataka kunimuandikia. Lakini naambia pana sasa hivi siandiki. Kwa hivyo kuzi niandikie mtu? Siandiki kabisa. Ala. Hata ukapiga mkonjo mzuri? Hapana, siandiki. Unasema kulio kuandikia mtu kwa pesa nyingi sana. Sasa acha nijiandikie mwenyewe. Kwa hivyo ni pia muda ubize na focus sana na muziki wangu. Kwa hiyo kukaa tena kuanza kumwandikia mtu mwingine na inakula muda sana. Aha. Kwa hivyo baada ya kutoa kazi kadhaa ukaona kwamba mimi naandikia watu sifanikii na wewe ukasema acha mimi pia nijiandikie. Aha. Nipo hapo nipoanza kufocus na mangoma yangu sasa. Aha. Na nikaona kweli kuna nafasi naipata. Na bahati nzuri kweli sasa hivi niko naenda mataifa tofauti kwa sababu ya huo muziki wangu. Yeah. Kwa hivyo hope ipo. Yeah. Kwamba inawezekana. Kabisa, inawezekana hata hao wengine ambao wako mtaani wanaamini wanaweza kuandikia watu. Watoe tu hizo ngoma. Aha. Lakini pia kama wanataka kuandikia, wana malengo, wana future yao ambao wanaiwaza, wana jinsi ambavyo wanaanza watapitia hapa, wataenda hapa. Kweli. Kwa sababu pia ukiacha na kwamba utapata pesa, lakini pia inaweza kukupa jina. Ni kweli. And then ukapata pesa. Aha. Lakini mimi napenda hela sana ndio maana. Hakuna mtu apendi hela. Ndani apendi dola. Napendi hela. Najua kuna wale ambao waambia kwamba uandikie na ukiambia kwamba uandikie tena nyimbo na mind wana jam sana. Yes. Experience unapata wanakuchukuliaje ama hakuoni kwamba unaringa wakakuwa wakakususa? Yes, mara nyingi wanaona mimi naringa na kwa the way nilivyo mtu anaweza kaona mapema sana. Ah, huyu anaringa na vipi? Au sometimes sio tu kukataa. Kuna wakati fulani nilikuwa nataja tu hata bei. Watu wanakuwa wananichukia kuanzia hapo. Nikitaja tu bei watu wananichukia kuanzia hapo. Umeona? Lakini bahati nzuri mimi na focus na muziki. Bei yako ni gani? Ulikuwa unachaji shilingi ngapi? Ya mwisho ni milioni ya Tanzania, sijui ni shilingi ngapi. USD dola dola 500 think. Ilikuwa pesa ndogo tu. Kwa hiyo ukiambia mtu hivyo anakuambia hapana. Yaani wananikasirikia. Kama hiyo ni more than 50k zaidi ya shilingi 50 ya Kenya. Ilikuwa ina ndogo sana lakini kwa wakati huo sisi na mimi niko naona sasa nikipata hiyo nitakuwa sawa. Ya, kwa hiyo nafikiri ndo kama nilivyosema nimejaribu tu kufocus haya mambo ya watu wengine. Itabidi wapambane. Msanii gani wa Kenya unaona anaandika vizuri? Msanii anaandika vizuri. Yeah. Kenya. Yeah. Nimesikia pia Nadia anajiandikia mwenyewe. Anaandika vizuri. Ngoma yake gani? Hata ya imba na Mario. Aha. Nilisikia ameandika verse yake. Stand by. Yeah. Sinid kuji introduce kila mtu anajua mimi Willy MP.